Haji Sande Manara, msemaji wa Yanga, amejibu mapigo mara baada ya Simba kudai kwamba watasimamisha dunia kwa utambulisho wa mchezaji wao ambao wamesha msajili. Klabu ya Simba imekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji Agustino Okta kwa mkataba wa miaka miwili akitokea Becham United. Sasa Haji Sande Manara yeye akaposti video clip ikionyesha Msuva akiwa anacheza, kwamba tunakumbuka kesi ya Msuva, Msuva ameshinda, na katika maelezo ambayo yametolewa inadaiwa kwamba Injina Harris amemsaidia sana Msuva katika kesi hiyo. Sasa Haji Sande Manara ameposti video clip hiyo ikimuonesha Msuva akiwa anacheza, alafu akasindikizia na maneno ambayo yanasomeka hivi: msistuke, nimemposti rafiki yangu tu akiwa anasugua, au NB, kama pesa huna, kila kitu utakiona kwa jirani tu na utaishia kusonya. Mkimaindi natuma mihela ya FIFA kwa Msuva. Beauty, beauty. Na hiyo ndo nukuu ya Haji Sande Manara, msemaji wa Yanga, mara baada ya Simba kusimamisha dunia kwa utambulisho wa mchezaji wake Okra. Je, una mtazamo gani kwa hiki alichokiposti Haji Sande Manara? Ameposti video clip ya Msuva, na Msuva inadaiwa kwamba Injinia Harris amemsaidia katika kesi yake. Je, inawezekana Msuva akaja katika klabu ya Yanga, akarudi katika klabu ya Yanga? Una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.